mrefu lakini si mrefu sana. Mm-hmm. Si mnono. Mm-hmm. Wala si mfupi. Mm. Si black lakini asiwe sura mbaya. Mm. Kwa majina unaitwa nani? Violet Akinyi. Unaitwa Violet Akinyi. Mjaliwa wa wapi? Siaya. Uko na miaka ngapi? 19. Uko na 19 years. Mbona uli inbox? Because I'm single. Mm. And natafuta mtu mwenye ako serious. Mm. Yeah. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaide tu maze tunasema ngawase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani. So guys, leo maze nimejoinua hapa mtaani na beautiful lady maze alinibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo. Poa. Kwa majina unaitwa nani? Violet Akinyi. Unaitwa Violet Akinyi. Akinyi wewe ni mjaluo? Yeah. Mjaluo wa wapi? Siaya. Ehe, salamia watu nyumbani na lugha ya nyumbani. Nangufu. Ujuangi lugha ya nyumbani? Eh? Inachanganya kidogo. Inakuchanganya kidogo. Ujakaa nyumbani? Nimekaa but inanichanganya kidogo. Ama wewe ni bontao? So Akinyi uko na miaka ngapi? 19. Uko na 19 years. Ehe. Hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wase mbona uli inbox? Because I'm single. Mm. And natafuta mtu mwenye ako serious. Mm. Yeah. Uko single unataka mtu mwenye ako serious. Ehe. Hapa Nairobi unakaa wapi? Down home. Wewe ni msewa Doni? Ehe. Umekuwa single maybe for how long? 1 year. Hmm? 1 year hivi. Umekuwa single mwaka mzima? Yeah. Mwaka mzima? Mali safi kama wewe, kwani watu wa Doni bwana ama utembeangi? Ah, mimi ndio sikutaka. Yeah. Ni wewe hukutaka, ulikuwa umeamua. But now I'm ready. Sasa uko ready. So huku unataka hapo nyuma. Yeah. Mm. Sasa fanya hivi, Akinyi, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake? Hakuwa serious na alikuwa player. Mm. Yeah. Hakuwa serious na alikuwa player. Yeah. Player maybe kivipi? Anapenda madems. Anapenda madems. Yeah. Ulimpata ama ulijua aje? Nilimpata. Ulimpata? Mm. Ulimpata na mtu? Ndiyo. Mm. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wate, unataka mtu anakaa aje? Mm. Mrefu lakini si mrefu sana. Mm-hmm. Si mnono. Mm-hmm. Wala si mfupi. Mm. Si black lakini asiwe sura mbaya. Mm. Mm. Asikuwe sura mbaya, ni kumoto subscribe. So unasema, si mnono. Na si haya, si mrefu na si mfupi. Ndio. Haya, si mnono na si mkonde. Si mkonde. Yeah. So like akuwe hapo medium ama wanasemanga aje? Ama tuseme tu akuwe kama wewe. Akuwe kama wewe. Guys, mzee mnasikia venye Akinyi anasema, kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Akinyi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava mzee, nimeona Akinyi ameweza ni connect naye. Time reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Sina maneno mingi. Mm. Yeah. Unakuanga mpole. Yeah. Guys, mzee tunaelewa Akinyi anakuanga mpole. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Venye nimempea namba, kama unataka ni connect na Akinyi, changamuka kama wewe. Thanks for watching, tunawapenda sana.